Tusonge mbele ambapo kwa sasa aliyekuwa gavana wa kaunti ya Nairobi Mike Sonko bado hajafika katika mahakama ya Kahawa kujibu mashtaka ya kupanga njama za kigaidi kama ilivyotarajiwa. Duru zinaarifu kuwa Sonko amepata matatizo ya kiafya na amepelekwa hospitalini kufanyiwa matibabu. Tunajiunga sasa na mwandishi wetu Brian Obuya. Brian, karibu sana kwenye taarifa za leo mashinani. Pengine umeweza kupata taarifa Sonko anaugua nini ndiposa pengine akakosa kufika mahakamani? Nick, zimekatika dakika kama 11 hivi tangu ule wakati ambao tuliarifiwa kwamba gavana huyu aliyekuwa gavana wa Nairobi Mike Sonko atakuwa ni mwenye kuwasilishwa hapa kwenye mahakama ya Kiambu ili kujibu mashtaka sio yale ya kigaidi, manake hayo masuala ya kupanga njama za kigaidi yanashughulikiwa katika koti nyingine tofauti kule Kahawa West. Hapa kwenye mahakama ya Kiambu anashughulikia kesi nyingine mbili zikiwemo yale masuala ambayo alikuwa na ile inaitwa assault and forcible entry ambayo alikuwa yamewasilishwa mbele yake huo wakati wa hapo awali kidogo. Kwa sasa hivi tunaarifiwa kwamba huyo gavana wa zamani wa Nairobi Sonko alikimbizwa kwenye hospitali ya Nairobi, yani Nairobi Hospital, kwa matatizo ambayo tunaarifiwa kwamba ni matatizo ya tumbo ili kufanywa matibabu kidogo, lakini tumearifiwa kwamba atakuwa ni mwenye kuletwa baadaye. Ukiambiwa kwamba leo ni siku ambayo mahakama inafaa ifanye uamuzi iwapo Sonko ataachiliwa kwa dhamana ama ataendelea kuzuiliwa unavyotaka upande wa mashtaka kwamba aendelea kuzuiliwa kwa siku zipatazo 30. Kwa hivyo tunaendelea kumsubiria hapa. Hapo awali nilipozungumza na upande wa mashtaka kuwauliza kesi itakuwa ni ya kwanza mwendo upi, walisema wamefika hapo kwa wakati ulikuwa ni kama saa 4:30 hivi, na nilipouliza kuhusu hali ya Sonko wakasema kwamba hawajaarifiwa, lakini ndio baadaye wakapiga kule simu na huo upande unaosimamia kesi ya Sonko wakaweza kufanya kwamba wakadhibitisha kwamba alikuwa hospitalini na atakuwa ni mwenye kuwasilishwa baadaye. Kwa hivyo tunangoja aweze kuwasilishwa huyu aliyekuwa gavana wa zamani wa Nairobi Mike Sonko, kujua iwapo ataachiliwa ama itakuwa vipi. Kisha baada ya kuachiliwa hapa ndio basi ile koti ya Kahawa West itakuwa ni yenye kujua iwapo wataendeleza ile kesi ya njama za kigaidi ama itakuwa vipi. Manake mahakama hiyo ya Kahawa West ilikuwa imesema kwamba hawawezi kuendeleza hiyo kesi hadi pale ambapo hii ya Kiambu itafanya uamuzi wake wa kumwachilia gavana Sonko kwa dhamana au la, kumaanisha kwamba ndio iliyokuwa sababu ya kuweza kungoja hadi pale ambapo mahakama ya hapa Kiambu itafanya huo uamuzi na yule Stella Atambo ambaye akiwa ndio hakimu wa hapa, ili basi naye kavetsa ule upande mwingine wa Kahawa West akajua jinsi ya kuendeleza. Ila kuarifu tu Nick, ni kwamba vile vile kuhusiana na kesi hiyo ya njama za ugaidi ni kwamba kufikia sasa watu wapatao 9 wameweza kushikwa wakiwa ni watu ambao wanasemekana kuwa ni wakaribu sana kwa gavana huyo wa zamani Mike Sonko. Swala ambalo limekuwa lenye kuleta kiwewe sana kwenye baina ya marafiki wa Sonko, ambapo maafisa wa polisi wamekuwa wakiwashika na kuwahusisha na masuala hayo ya kesi hiyo ya kigaidi. Kwa hivyo ni kumaanisha kwamba kufikia sasa ni watu 10 pamoja na Sonko ambao watakuwa ni wenye kushtakiwa na njama hizo za kigaidi. Hapo jana tuliona akiweza kutembelewa na kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka, seneta wa Makueni Mutula Kilonzo Jr. na viongozi wengine kadhaa, lakini wengi ama wote wakiwa haswa kutoka sehemu za Ukambani, kuweza kujua hali yake itakuwa ni namna gani katika eneo hilo la Gigiri. Kwa hivyo hatujui na kuwa vipi, lakini tutakuwa ni wenye kuendelea kumngoja Sonko. Lakini nikumbushe tu ya kwamba ni swala ambalo si geni sana, manake mwaka wa 2018 alipokuwa ikabiliwa na ile kesi ya masuala ya NYS na ule ufujaji wa fedha kule, katibu wa kudumu katika wizara hiyo Lilian Omolo, baada siku kadhaa muda mfupi baada ya kuwasilishwa katika rumande ya Lang'ata, vile vile akawa mgonjwa kidogo. Tukapata ile kesi ya Asa Nyakundi ambaye pia ni wakili wa Sonko, siku kadhaa baada ya kushtumiwa kumpiga mwanawe risasi akawa mgonjwa, kupelekwa hospitalini kule siku kadhaa. Kwa hivyo Sonko pia leo asubuhi amekuwa mgonjwa kidogo, amekimbizwa hospitalini. Tunamtarajia awe ni mwenye kufikishwa hapa. Taarifa zaidi kuhusiana na kesi hii tutakuwa ni wenye kukuelezeeni kwenye taarifa zetu zinazoendelea kufululiza. Nick.
Na asante sana Brian Obuya kwa hiyo taarifa, na mtazamaji ni taarifa ambayo utaipata hapo baadaye kwa kina. Itakuwa ni mwendo wa saa 10 kwenye taarifa za mbiu ya KTN, wakati ambapo basi mahakama itatoa uamuzi wake itakuwa namna gani, kama itaendelea bila Sonko kuwepo ama itakuwa namna gani. Mwendo wa saa 10 kwenye taarifa za mbiu ya KTN. Hebu tusonge mbele, ambapo vikao vya bunge vinarejelewa leo alasiri baada ya likizo ndefu, huku wabunge wakitarajiwa kujadili masuala mbalimbali. Hata hivyo, mihemko ya kisiasa inatarajiwa pale bungeni kutokana na mgogoro unaoendelea katika chama tawala, chama cha Jubilee. Katika maeneo mashinani, Wakenya wana